Karibu kwenye kipindi chetu cha ndoto, na hii ni muendelezo wa sehemu ya tano kwenye masala mazima ya kutoa tafsiri za ndoto. Unajua ndoto kama tunavyoendelea kuzungumza kwamba huwa zina maana yake, na kuna ambazo zinatoka taarifa kwa ajili ya kukuepusha na mabaya, lakini pia kwa ajili ya kukuonesha yale yanayokuja mbele yako. Ndio kikubwa kwenye upande wa ndoto. Sasa kuna wengine wanahisi kwamba ndoto ni swala tu la kawaida, lakini zina maana kila ndoto ambayo utakayoota. Sasa leo tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na nguo za ndani. Yaani tunazungumzia ndoto zinazohusiana na mambo ya nguo za ndani, tunazungumzia chupi. Maana yake kwamba kumbe ukiota chupi yako mwenyewe, ama ukiota chupi ya mwenzio, ama ukiona chupi tu kwenye ndoto, hizi zote zinaashiria na zinakuwa zina maana yake. Maana yake kwamba either mwanamke, bikira, au mtu anayehitaji kusafiri, au ishara ya usafi, lakini pia ni muda mwingine inaweza ikawa inawakilisha namna gani utakavyotenda mabaya. Sasa tunataka tuanze kwenye kipengele chetu kwamba ukiota umeona chupi, ukiona chupi yako ikiwa imeloa, manake utafanya mambo mazito. Ukiota chupi yako imeloa, utafanya mambo mazito, au mkeo ni mja mzito. Ukiota chupi yako imeloa, maana yake utafanya mambo mazito, au mke wako ni mja mzito. Lakini pia ukiota umeona chupi yako imejaa kinyesi, hiyo ni ishara ya kupewa talaka ama kuachana na mpenzi wako. Kupewa talaka au kuachana na mpenzi wako. Lakini pia ukiota umegeuza chupi yako nje ndani na umeivaa ndani nje, maana yake nje ndani, ndani nje, hiyo ni ishara ya kwamba utamfanyia vitendo vibaya mkeo, ama mke utamfanyia vitendo vibaya mumeo. Ukiota umevaa chupi peke yake bila shati ama bila blouse ama bila sidiria, hiyo ni ishara kwamba utapoteza mali ama utapata hasara kwenye biashara unazozifanya. Lakini vile vile ukiota umevaa chupi ya ajabu ajabu, na manake ajabu ajabu inaweza kawa ni kubwa kubwa hivi, ama yenye rangi ya ajabu ajabu, rangi zisizoeleweka, hiyo ni ishara kwamba utasafiri ama fedha zako zitaongezeka. Yani manake utasafiri ama fedha zako zitaongezeka, hiyo ndio maana yake. Lakini pia ukiota umevaa chupi mpya, hiyo ni ishara kwamba uache majivuno na ujiandae kutenda matendo mema, kuepukana na mambo ya vurugu, yani mambo ya vurugu ama mambo ya dhambi. Kwa hiyo jitahidi sana kubadilika. Na vile vile ukiota umegawa chupi zako zote za zamani, hiyo ni ishara kwamba utaondoka katika matatizo ulionayo. Ukiota umegawa chupi zako zote kwa watu, maana yake kwamba utaondokewa, ama kwa lugha nyingine ishara kwamba utaondokana na matatizo yanayokusumbua. Maana yake kwamba hata kama ulikuwa unafanya biashara yako ili vizuri, basi jua kwamba biashara itakaa vizuri. Lakini pia kama ulikuwa na maradhi, mwili unauma, utapona. Na hata kama ukiwa unajihisi kwamba mwili wako hauko sawa, utakaa vizuri. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndoto zinazohusiana na mambo ya chupi zina ishara kubwa. Sasa inawezekana umeota tofauti, uliyeota hatujataja hapa, basi ni wakati wako kuweza kunipigia. Namba yangu ni 0745 996, na wale ambao wako nje ya nchi unaanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nitakupa tafsiri mbalimbali zinazohusiana na mambo ya chupi na hakika, ama nguo zako za ndani, na hakika hatutaweza kukosana. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine, ni mtaalamu ndani. Bye bye.